Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki kazi ya mkono ya mtumishi wako, pamoja na jamii yake na wote ambao wanafanya hapa. Baba mwema, tunaposikiliza neno lako na kutiana moyo, utubariki na utuongoze kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Neno moja tu mimi nataka nikuambie. Kwa hii dunia kufanikiwa kwa chochote ambacho unafanya, inastahili uombe maombi ya Yabesi. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati moja. Ine, Mambo ya Nyakati ya kwanza, ine, tisa mpaka kumi. Yabesi aliomba na akasema, e Mungu, laiti ungenibariki. Kila siku unapokuja kwa biashara na kufanya kazi hii, unaomba baraka za Mungu. Bila baraka za Mungu hatuwezi fanikiwa. Unaweza kuwa na ujuzi, unaweza kuwa na kipawa, lakini unahitaji baraka za Mungu. Kitu cha pili, Yabesi akasema, Mungu panua mipaka yangu. Hata mimi naomba Mungu apanue mipaka ya biashara hii na apanue mipaka yako na kutane na mahitaji yako. Tatu, akaomba akasema, Mungu niepushe na maovu. Unapofanya kazi, majaribu yanaweza kuja, lakini Mungu atakuepusha. Mshoe mkono wako uwe juu yako. Naomba Mungu awe juu ya kila kitu ambacho unafanya. Na Mungu akajibu maombi ya Yabesi. Hata mimi naomba Mungu ajibu maombi yako. Jina ni? Kennedy. Mungu ajibu maombi ya Kennedy, akipanua mipaka yako. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki hardware pamoja na kazi ambayo mtumishi wako wanafanya, ukikutana na mahitaji yao, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.